Mtazamaji, na sasa tukufahamisha yanayoendelea bungeni, manake najua kwa mchana kuto umekuwa ukifuatilia popote pale ulipo, na ni kwamba bunge la kitaifa limeendelea kujadili na kupigia kura marekebisho yaliyopendekezwa kwenye mswada wa vyama vya kisiasa. Kufikia sasa katika vikao vya asubuhi na alasiri vilivyosheheni mihemko, mapendekezo yote yaliwasilishwa na wabunge wanaogemea mrengo wa naibu rais William Ruto yalipigwa teke, huku mrengo wa handshake ukidhihirisha idadi ya wabunge ulionao. Na mtazamaji, kukufahamisha tu yanayojiri hivi sasa ni kwamba imelazimu speaker wa muda kwa sasa kuweza kusimamisha kikao hicho kwa muda wa dakika nafikiri kama si 15 hivi 30, kuweza kutuliza hali kutokana na masuala yalivyokuwa yakijiri hapo awali, wabunge wakishambuliana kwa cheche za maneno. Hebu tusikize kidogo tu yaliyokuwa yakijiri, alafu nikufahamishe zaidi. Naam, kama unavyoona baadhi ya wabunge wameondoka baada ya kikao kusimamishwa kwa muda wa dakika 30 hivi. Kulikuwa na majibizano, speaker wa muda akiweza kumlazimisha mbunge Ndindi Nyoro kuondoka bungeni pamoja na Fatuma Gedi kutokana na cheche za maneno kutoka kwao, Ndindi Nyoro akimlaumu Fatuma Gedi kwa kutoa hongo kwa wabunge kuweza kuwashawishi kupiga kura kwa njia tofauti, lakini Fatuma Gedi akikejeli msimamo huu wa mbunge Ndindi Nyoro akisema kwamba alikuwa akiwasilisha switi kwa baadhi ya wabunge. Basi ndivyo hali ilivyokuwa kabla ya sisi kwenda hewani, wabunge wakasimama kuingia katikati na ikalazimu speaker wa muda kuweza kusimamisha kikao kwa muda wa 30. Ikiwa watarudi, tutakujuza mbivu na mbichi kuhusiana na yanayoendelea. Hebu tuangalie yaliyojiri kwenye vikao vya hapo awali, ambapo mfano pendekezo la mbunge wa Garissa Township Aden Duale la kutupilia mbali masharti ya kuwasilisha mkataba wa makubaliano kwa muungano ama miungano ya kisiasa lilitupiliwa mbali kwa kura 128 dhidi ya 104. Nalo pendekezo la kiongozi wa wengi Amos Kimunya kuwa vyama vya miungano ya kisiasa vibuniwe angalau siku 120 kabla ya uchaguzi mkuu na wala sio miezi 6 kabla ya uchaguzi liliungwa mkono kwa kura ya makelele. Nalo pendekezo la mbunge wa Nambale John Bunyasi la kuvitaka vyama vya miungano ya kisiasa vilazimishwe kuwasilisha mgombea urais pekee na sio waniaji wa wadhifa nyingine lipigwa teke, huku wabunge 132 wakiipinga na 111 wakiunga mkono. Pendekezo la mbunge wa Saku Dido Raso la kutaka wanaofeli katika uchaguzi za mchujo kuwania nyadhifa mbalimbali kama wagombea huru lilipigwa teke kwa kura 158 dhidi ya 128. Mapendekezo mengine yaliofeli ni pamoja na yale yaliowasilishwa na wabunge Ndindi Nyoro, Kimani Ishungwa, Silvanus Osoro, Sisili Mbarire na Didmas Baraza. Baadhi ya wabunge wanaunga mkono UDA walikuwa wamewasilisha mapendekezo ya kufanya marekebisho mswada wa vyama vya kisiasa, walihiari kuyaondoa katika kikao kilichozingatia upigaji kura kielektroniki baada ya agizo la speaker wa bunge la kitaifa Justin Muturi aliyerejea leo baada ya kupokea matibabu kwa muda wa majuma mawili.